Msikilizaji, dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Wahenga pia walisema, ama Waswahili walisema, aisifuye mvua imemnyea. Aisifuye mvua imemnyea. Karibuni sana katika somo la leo. Somo la leo tutakuwa tunajibu swali. Kunalo swali hapa ambalo tumelipata na tungetaka wanafunzi wetu ama wapenzi wa lugha ya Kiswahili waweze kunufaika na kupata maarifa ya kujibu maswali ya Kcse, karatasi ya tatu. Swali lenyewe linasoma, mbinu ya Kinaya imetumika sana katika Chozi la Heri. Kwa kutumia mifano mwafaka, tetea kauli hii. Ukitetea utapata alama 20. Tutarudia swali tena ili kila mtu aweze kulielewa. Mbinu ya Kinaya imetumika sana katika riwaya Chozi la Heri. Kwa kutoa mifano mwafaka, atetea kauli hii, upate alama 20. Msikilizaji, tunakukaribisha sana katika somo la leo na tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho. Manake tutalijibu hili swali vizuri hivi kwamba tutakuacha ukiwa na uwezo wa kulijibu hili swali na kupata alama 20. Kama hujajisajili, kama hujabonyeza subscribe hapo chini, tafadhali chukua fursa hii, bonyeza subscribe, bonyama ya like na alama ya kengele. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru wale ambao wamejisajili, na utapata kwamba chaneli hii imekuwa kwa kasi sana kwa sababu ya watazamaji na wasikilizaji wetu ambao wamebonyeza subscribe, wamebonyeza alama ya like na alama ya kengele. Moja kwa moja tutaenda katika kulijibu swali letu ambalo lilikuwa linasoma, mbinu ya Kinaya imetumika sana katika Chozi la Heri. Kwa kutoa mifano mwafaka, tetea kauli hii, upate alama 20. Na tutaanza kwa kauli ya kwanza, ni kwamba kitendo cha baba yake Sauna, unakumbuka yule baba yake Sauna, kumuingilia mwanawe kimapenzi, kilimsababishia yule Sauna kupata ujauzito. Na tunasema kwamba mbinu ya Kinaya ni pale ambapo wahusika wanafanya vitendo kinyume na matarajio yetu, yaani vile ambavyo tungetarajia wafanye, ama mtu wa kawaida angetarajia jambo lifanyike, alifanyiki vile, linafanyika tofauti. Na kwa hivyo hiyo ni mbinu ambayo mwandishi hutumia katika kufanya nini? Katika kuendeleza kazi yake, kuendeleza maudhui, sifa za wahusika na kadhalika. Na kwa hivyo mfano wetu wa kwanza tumesema kitendo cha baba yake Sauna kumuingilia mwanawe Sauna kimapenzi, kinamsababishia yule mtoto ujauzito. Kile ni Kinaya, kwa sababu tungetarajia huyu baba achunge mwanawe Sauna, lakini unaona anafanya kinyume cha matarajio yetu. Mfano wa pili, Naomi alimtelekeza mumewe na wanawe katika kipindi ambacho watoto wake walikuwa Mliheri, walikuwa Dickson na Mwaliko. Utapata kwamba Naomi aliondoka, na utapata kwamba hawa watu walikuwa wanamhitaji sana wakati ule, lakini yeye alifanya nini? Aliondoka. Yule Naomi aliondoka, na utapata kwamba ni kinyume. Mama ambaye ni mzuri, mama ambaye anajali watoto wake,
Hata kama hali ni ngumu vipi, ukaa pale na watoto wake, anawatunza vizuri, alafu wanafanikiwa. Katika mfano wetu wa tatu ni kinaya kwamba waafidhina, wale wananchi wazi wa kile kitabu, hawataki mabadiliko. Wameshikilia kwamba mwanamke awezi kupewa nafasi ya uongozi. Utapata kwamba walipigana ama walileta vurugu baada ya yule mwekevu. Mwekevu kuchaguliwa, alikuwa mwanamke, na kwa hivyo hawa ni watu ambao hawataki mabadiliko. Ni kinaya waafidhina kuendelea kushiriki ama kushikilia msimamo kuwa mwanamke hawezi kushiriki madaraka ama hafai kupewa nafasi ya juu ya kutawala. Tumefika katikati ya somo hili, na mtazamaji wetu, tunakuuliza bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele, na tutakushukuru sana. Tumeenda mapumziko kidogo kupata glasi ya maji, tunarudi sasa hivi. Anaendelea kushikilia msimamo na utamaduni uliopitwa na wakati, kwa sababu anakubali kufanya nini? Kufanyiwa tohara. Kwa sababu anashikilia kwamba wanawake wanafaa kufanyiwa tohara. Na hii ilikuwa kinyume cha baba yake. Kwa hivyo utapata ni kinaya kwamba yule msichana anaendelea kushikilia utamaduni uliopitwa na wakati. Katika mfano wa tano, utapata kwamba ni kinaya kwamba watu wanamwambia Neema asiokote kitoto kichanga kilichotupwa jalalani. Itakuwaje watu ambao ni watu wazima, watu ambao wanajielewa, wanaambia kitoto kichanga kilichokuwa kimetupwa pale katika jalalani, alikuwa ametupwa pale. Sisi wasomaji hatungetarajia kwamba wangemuunga mkono ama wangemwambia ama wangemshauri achukue kile kitoto aende akakitunze, lakini wao wanamwambia asikichukue. Kwa hivyo ni kinyume cha matarajio, na ile ni mbinu ya kinaya. Kuna mfano wetu wa mwisho, ni kinaya watu kujichukulia sheria mikononi. Utapata kwamba wananchi, kama ilivyojitokeza kwa wananchi kumuua Lemi kwa kumpiga ile hali hakuwa mwizi. Utapata ni kinyume cha matarajio, kwamba wale wahusika ama wale walikuwa sokoni pale walimuua Lemi. Yule alikuwa rafiki yake Dixon ambaye alikuwa amechukuliwa na Buda kufanya kazi ya ulanguzi wa dawa za hiyo yetu. Watu wangechunguza kwanza wajue kama ameiba ama hajaiba, lakini sasa kwa sababu hawakuchunguza, utapata walimuua Lemi bila kujua alikuwa amefanya kosa gani. Na ile ni mbinu ya kinaya, pale ambapo mambo yanayotendeka ni kinyume cha matarajio yetu. Tumefika mwisho wa somo hili, mtazamaji.
Tunakushukuru sana kwa kuweza kutazama hadi mwisho. Sehemu ya pili ya kujadili swali hili utaipata hapa katika chaneli hii, kwa sababu tunataka upate hoja nyingi za kujitetea katika mtihani wa karatasi ya tatu. Kumbuka tulisema karatasi ya tatu ni mtihani wa hoja. Jinsi ambavyo unatoa hoja nyingi ndivyo ambavyo utapata alama nyingi. Kama hujajisajili, achukua fursa hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya kengele, na utashukuru sana. Tunachukua nafasi hii pia kuwashukuru wale wametazama video hii na wale wamesubscribe ama wale wamejisajili katika channel yetu, na tunawatakia kila laheri katika kila jambo mnalo lifanya. Hadi wakati mwingine, kwa